Zaketi hapa. Unaweza kiti. Abu. Sultani. Tamara. Macheka. Sikia mtu. Ladies and gentlemen, welcome back to Senior Dev Show. Manze niko hapa. Niliwaambia siku hizi silali. Manze nikiangalia time ni saa moja inaelekea. Na pia na hope God, nasema ni God. Na nashukuru Mungu. Na pia na hope pia nyinyi mko fine. Tumshukuru nani? Tumshukuru Mungu. Na kama kawaida guys, tuliona venye kulikuwa na furugu ile siku manze. Kabidi manze sikulala. Nikajaribu venye nitaweza na nimeona Mungu amenisaidia. Unajua kila kitu ukiweka Mungu mbele, lazima pia njia zako zifanikiwe, eh? Ile kitu unaomba inafanikiwa. Na nikiangalia watu wangu, director, kiangalia niko na madam wetu Tamala hapa. Nimemtafuta. God ni mzuri, manzi amekubali kukuja hapa. Ni aje? Siku mingi? Ama ni ngota siku hizi? How are you? Hii nimekutafuta. Simu yako imekuwa mteja sana. Wazi nikuja nikapoteza line yangu ya kwanza. So okay. Like, by the time watu wananipigia and I'm learning the numbers. Kidogo hivi kulikuwa na tatizo, lakini sasa niko sawa. Okay, na mimi si umeona ni mwanaume wa nguvu pale hivyo wakati uliniambia nikuje on time sijakuweka, ni kweli? Yeah, nimeshukuru sana venye umekuja hapa. Na pia nasema ubarikiwe. Okay, kuna hii story nataka tuweze kuongelea, uniambie venye ulitoka kwa ile nyumba wakati nilikuacha kule. Juu nilikuacha ukiwa juu. Ulisema sikupei time ya kukusikiza. Sasa hii nakupea hata ukitaka 30 minutes. Yeah. Okay, fike hiyo siku. Okay, mimi sikuona ikiwa right mi kwangu kuendelea kukaa hapo, so okay. Kama tu mimi nimepack vitu vyangu mimi nikaenda tu. Yeah. Okay, so venye tulitoka kwa hiyo nyumba tukipeleka venye tulipeleka yule mwanamke hosi, juu mimi sikuweza kurudi kwa hiyo boma. Kwa sababu wakati wazazi wale msichana walikuja mimi sikuweza kuendeleza tena. Nilisema kwanza isimamie hapo wanipigie simu. Kukakaa siku 2-3 nasikia kuna mambo mbili imefanyika kwa hiyo nyumba. Nikasema nikutafute. Tena kuendelea hivyo. Kuna mambo inaendelea. So ndio nataka kwanza unielezee venye wewe ulitoka kwa hiyo nyumba, kama kuna kitu ili happen pale ndio nikuwe na ujuzi kiasi. Okay, mimi nakumbuka tu hiyo siku yenye tulimpeleka madam boss kule hospitali. Alienda akakuwa admitted. Okay. So like mimi nikamkalisha kwa sababu tena mimi ni mwanamke na yeye ni mwanamke mwenzangu, kwa hivyo tuelewana. So like nikaenda nikakaa na yeye at least juu kidogo hivi anaambua BP iko juu sijui nini, so like she needed someone, na sasa bwanake kidogo hivi alikuwa na shida, akasema yeye hezi kaa kule hospitalini. So mimi nikaofa tu wakati madam boss aliambua ameanza kupata afueni hivyo, mimi tu nikarudi nyumbani. Actually nilirudi nikamkuta nani mume wake huko. Nikamwambia tu nataka vitu vyangu niende kwetu kwa sababu tayari alikuwa ashasema nitoke, like wote hawakuwa wananitaka huko. So mimi nikaenda tu vitu vyangu, nikaenda nikakaa kwa aunti yangu juu siwezi enda kwa mamangu. Nikaenda kwa mamangu tena itakuwa shida. Sijui kawa nipata, lakini nikaenda kwa mama tena itakuwa shida sababu ni kisa, by the way ni kisa kikubwa sana. So nikaenda nikaeleza aunti yangu akakubali kukaa na mimi kidogo. We, unajua umenistua kwa sababu wakati umesema ulifika kwa hiyo nyumba ukapata bwana wa hiyo nyumba ama Brian, KDF, eh? Ulimpata kwa hiyo nyumba? Yeah, like ilikuwa tuseme karibia siku 3 nilikuwa na madam boss. Ndo daktari akasema ameanza kupata afueni. And of course hata wewe venye Dev ulienda ukatuacha. As in hiyo situation haikuwa poa kabisa. Kwa hivyo mimi mwenyewe singeendelea kukaa huko hadi kwa siku moja hadi kwa lisali moja singeendelea kukaa huko. Kwa hivyo mimi tu nikaona ni vizuri niende sayo hadi sikuoga. Immediately mimi nimetoka hospitali kwenda kupack vitu vyangu, mimi nikaenda kwa aunti yangu. So unataka kutuambia venye ulitoka tu hosi hizo siku 3 ulikaa huko, wakati ulirudi kwa ile nyumba ulipata Brian kwa nyumba? Ya nilenda tu nikamkuta normal. So pia ukitoa hizo manguo uliweza kuchukua kama ako? Ya alikuwa ndo mimi nikamwambia nimeenda. Actually ilikuwa coincidence juu nilikuwa nimeambia madam boss nikienda juu
mume wake anafungua na yeye bado anafungua. Kwa hivyo nilikuwa nimemwambia nikienda nikute hakuna mtu nitarudi hospitali, nichukue funguo niende nifungue nyumba nitoe vitu vyangu nimrejeshe. So nilitoka hadi hospitali bila funguo sababu bado nilikuwa na ile you know hisia yani machungu plus ile bado nasikia vibaya nime bomoa nyumba ya mtu okay like sijui kayo nisanifu like nimeharibia mtu boma. So nilikuwa na guilt na kila kitu. So mimi nikaenda kufika bahati nzuri nakuta KDF huko ndani. So mimi nikamwambia aniache tu nichukue vitu vyangu mimi niende. Well, unajua maana yangu ya so, kidogo hivi alikuwa na shida by the way. Hadi before nitoke huko kidogo alikuwa na shida. Alikuwa ananiambia hataki niende. So nilikuwa zile za hutaki niende. Wataka nifanye nini huko? Ananiambia nataka tu niendelee kwa mbocha tutasikizana. So mimi nikamwambia siwezi endelea tayari nina guilt inanikula na hisi vibaya nina kiumbe ndani yangu nafaa kujichunga. So pia alikuwa anatashwishi alikuwa sijui Tamara usiende sijui kaa sijui tungoje mke tuta solve issues. Yaani tu alikuwa na mambo mingi pale. Okay, ile maana imefanya nikuulize hiyo swali kwa sababu tumepatana na Brian. Na ameweza kuniambia kuna vitu zake zilipotea ambazo ni wewe ulichukua. Amesema mbona unacheka? Unajua hayo yote ni maajabu. Anasema kuna vitu vyake vya nyumba vimepotea na mimi nilichukua. Yeah, amesema kuna laptop yake, TV yake, screen ilienda hivyo na pia kuna 50k ambazo alikuwa ameweka kwa nyumba na anasema ulienda ukachukua hizo vitu na ukapotea. Ni kweli? Wacha kucheka. Kama ni wewe tuambie tu kweli ni wewe. Mimi sieti nacheka kwa kufurahia. Nacheka kwa sababu nasikia nikiwa yani hilo jambo la kera sababu kidogo mimi nilitoka hospitali na nilipokuwa nachukua vitu vyangu ye alikuwa sina funguo spare sijai rudi hapo. Alafu tena kidogo vitu vimepotea na ni Tamara amebeba. Aje sasa? Mimi nilienda kwa aunti yangu na nguo zangu sijui 10 zinazohesabika. Nilienda hadi kwa aunti yangu. Na hivi sasa wanaona pia nimetoka huko. Ona funguo. Ni mimi nina funguo. Like mimi Dave sijui nitakwambiaje lakini kusema ukweli haya yote ni maajabu. Jumi nilipokuwa natoka huko ye alikuwa. Na nakwambia niye mwenyewe alikuwa ananiambia sijui baki sijui nini tunaweza solve acha mke atoke hospitali. So nilitoka na nguo zangu zinahesabika hadi hazikuwa zimefika juara hii full. Hazikuwa zimefika. Kwa sababu sikuwa na kitu alafu tena mimi sikuwa nataka kubeba chochote chenye alininunulia. So hadi viatu kila kitu niliziacha store room zote. Nikaenda kwa aunti yangu. Hiyo maneno uko unasema uko na uhakika? Tumpige aunti yangu basi. Nitawaambia. Nilienda nguo nimesimama hivi ka dudu mtu hivi nafika ananiuliza kwani wewe hivi ulikuwa unafanya kazi ziko wapi iko wapi hiyo mali like unexpect ni kwenda briefcase nimeacha kazi nilikuwa nalipwa vizuri. So ndo nikamuelezea lakini okay alileta shida kiasi lakini akanielewa na akakubali nikaenda yeye akanitafutia tu kazi kidogo hapa na pale ya kufuafua manguo huko kwa streets. Sasa hiyo ndo kazi mimi naishia sasa. Unafua nguo na kucha hizi. Jamani unajua kidogo hivi kutokea lazima mtu avae stikons urembo. Urembo tu hapa na pale. Okay. Lakini sasa unajua sasa hii ni weekend eh? Sasa hii ni weekend. By the time naanza kazi tena Monday. Sasa kazi ishatoka. Lakini ndio kazi mimi naishia sasa hii kufuafua tu nguo hapa na pale. Yeah. Okay, the other question is. Nasikia ukisema wakati ulitoka kwa Brian ama kwa ile boma, ulienda kwa sistako, ama kwa aunti yako. Si ni kweli? Kwa aunti yangu. Umesema ulienda kwa aunti yako, na ulienda bila kitu. Yule, tatu oge, yule mwanaume tulipata umemsefu, chairman. So far, umekuwa mkiongea na ye? Oi, chairman kuna wakati ilifika, nikamblock kidogo after ma issues pale na pale na KDF ilifika mahali nikamblock kwa sababu sikuwa najua kumwambiaje. Na mimi Dave sitakuficha. Okay, like huu mtu tulikuja kupatana kidogo si kitambo. Okay, like mimi nilikuwa nampenda kabisa. Like hadi saa hii
na isi bado nampenda. Chairman sasa. Naam. Anaitwa John. So sikuwa sikuwa nataka mambo mingi. Lakini sasa issue ni sikuwa najua nitatokaje kwa KDF yule. Niende kwa mpenzi wangu kwa sababu kulikuwa tu natashwishi hapa na pale. Hiyo tutaongea hapo baadaye. So nilikuja nikamunblock. Tukaongea ongea kidogo hivi. After sasa umlitoka huko. Ya tuliongea ongea kidogo. Kulifikia wakati pia naenda na nampiga visit hivyo, lakini haikuisha vizuri kwa sababu pia yeye kidogo alinicheza. Yauma kucheka, yauma. Kwa sababu kidogo mimi nilienda tu kumvisit hivyo. Left and right amenikasirikia hataki tuongee. Ume mwanaume wa watu kashapata kidosho huko nje. Anaongea. Na so far conversation yeye na yako na John iko aje? Kama mnaendeleaje? Bado mnapatana na meet up? Tuliachana kabisa. Hakuna kuongea na mwingine. Unajua pia yauma kidogo Dave kwa sababu mimi nadhani napenda mtu. By the way tulikuwa tu tuwapendana though. Nakubali makosa ni yangu kwa sababu pia kidogo ule KDF alinichanganya eh. Nilikwambia hapo mbeleni kwamba wakati alinikuta aliniambia hana mtu. Left and ilikuwa zile hisia haziwezi kufa mara moja ati kwa sababu umekuja umeniambia uni mke. Wajua zile hisia za mapenzi bado zitaendea, and as long as nakuona mbele yangu bado nakupenda. So John lakini kidogo alinicheza. Haikuishia vizuri. Okay. Ilikuwa na mambo pale. Alinicheza, alienda katafuta kidosho wa kumpa mahaba na huko nje. Chairman, si chairman nadhani ni mtu wa kuheshimika pale. Ama tuachane na hayo. Sana, kwa sababu yaleta hisia mingi kwa akili wewe. Okay, mimi nakuelewa. Na ile kitu ningetaka ni tuondoe ile yule ambaye anaitwa Brian anasema ulimuimbia. Sijui kama ni poa tutengeneze meeting yako na yeye. Mimi naona ni vizuri hadi ungemuita kama leo. Sababu sielewi yeye anasemaje. Ngoja. Mkeo bado yuko nyumbani? Hayuko. Hapo sijui. Hizo ni stories zimekuwa zikienea. Like okay, wajua watu wa kijiji tu ni watu wa kijiji. Si okay, sema ni kijiji lakini stories zishavuma. Eti kuwa ni mimi nimevuruga familia yake na mkeo kashaenda. Umeongea na mkeo? Sitaki kusema ni nani aliyechukua mali ama nini. Lakini yeye mwenyewe atakuwa witness. Nilipotoka kwa hiyo nyumba, yeye mwenyewe alikuwa hapo. Na yeye mwenyewe alikuwa ananiambia sijui ni baki tutasolve nini. Na venye nilitoka hivi, sijairudi, sikwenda kuona kama dam ametoka hospitali, sijaijua story zao. Na kwa chairman kuna kitu maybe venye unasema ulitoka huko hakukua kuzuri kwa sababu ulimpata na kidosho pale. Kuna kitu kwake ulichukua? Sasa mimi surely nabeba nini kwa chairman? Nini nitabeba kutoka kwake? Na hadi nikibeba kitu kutoka kwake nitapeleka wapi? Sitapeleka kwa aunti yangu vitu za wizi. Sina mtu sahi. Nangangana tu na mimba yangu hapa pole pole. Nangangana kulea kiumbe kilicho huku ndani. Kwa hivyo sahi hadi naiba alafu nilete mtoto wangu lawama. Siwezi. Kabisa tena John, nilikwambia alipata kidosho huyo. So sahi ni kama ameoa. Mimi sijui kama wako pamoja ama waliachana. Lakini kitu tu najua, niliona huyo kidosho before niende mimi. Nilimuona. Uliletewa kwa nyumba? Hey! Okay, like si kuwakuta hivyo abrupt. Nile tu. Sasa nitasemaje, nilikuwa tu nimeenda tu kumpiga visit hivyo kidogo. Alikuwa na mgeni, na mgeni alikuwa kidosho huyu sasa. Wa, hey, mambo inachemuka. Swali lingine ningetaka nikuulize Tamala. Ukitoka pale pia nasikia unaongelea kiube yako katikati wako wana grow. Abaye tunaombea Mungu amsaidie na akue na blessing, si ndio? Inshallah. Huyo kiube ushajua ni kiube ni wa nani? Kumbe mimi naye najua ni wa nani. Kiube ni wa nani? Utasema najua inaweza kaa bit awkward lakini tena sikionei nitasema sikionei nini. Yaani mimi napenda huyu mtoto. Sijamuona lakini bado nampenda. Alafu tena sikionei aibu.
Kwa hivyo huu mtoto si wa chairman kidogo hivi. Najua mlikuta message sijui tukiongea na John sijui akiniitisha baby bump hivyo. Mm. Lakini saa singeweza kumtumia. Sababu initially John alikuwa anajua kiume ni cha 2 months. Na Brian alikuwa anajua kiume ni cha 4 months. So huu mtoto ni wa Brian. So like what? Okay, ni vile tulipo okay, mimi nilikuwa nampenda sana John, like kabisa kabisa. John unampenda? Yeah, nilikuwa nampenda. So singejua jinsi ningetoka kwa huyu KDF niende kwa John alafu tena nimwambie. So ni kama ulikuwa unawapenda wote wawili? Si kuwapenda wote wawili, unajua kidogo hivi John mimi nilikuwa nampenda kabisa. Alafu tena singeenda kumwambia kuwa nina mtoto wa boss wangu. Alafu tena huyo boss bado alikuwa ananipea pesa. Na mimi nilikuwa na mahitaji ya kukutana nayo ambayo kidogo hivi John, mimi tukiwa na John tulikuwa na tashwishi. So mimi nikaamua tu kumwambia John nina mimba ya 2 months. Lakini initially mtoto wangu alikuwa 4 months. So yeah, najua ina sound weird, najua na ka play guard, lakini Na sasa nikiona naona ni kama uko very very comfortable. Mm-hmm. Ukisema mtoini wa John. Brian, umeweza kumwambia kweli mimba ni yake? Sikuweza kumwambia juu after mmepata messages, yeye mwenyewe aliruka, hakutaka kunisikia. Na ndo maana mimi nilikuwa nawaambia hamtaki kunisikia na labda naongea ukweli. So immediately hata wewe mwenyewe uliona reaction wakati umesoma messages, sijui ni kitu mia ati John sijui baby bump na nini. Yeye mwenyewe aliruka deal akisema anataka kukutana na John, anataka kukutana na yeye. So na nikuulize, juu nikiangalia hapa ni kama hatuko bali sana na kwenye ulikuwa unafanya kazi, si ni kweli? Na huyu huyu wakati tuliongea na yeye, huyu John ama chairman, aliweza kuniambia pia anakaa area. Ni kweli? Yeah, ako area sasa hii. Ukimpigia simu atumie gari hapa itakuwa less than 20 ama 10 minutes hivyo. So wewe unaona aje nimpigie simu akuje ndio tuweze kuongea ukweli juu maybe naweza kuwa kuna mambo maybe iliendelea pale na pia naweza taka pia nijue huyu chairman. Unajua nasikia tu chairman ni mtu sijaiona. Unaonaje? Tumpige simu akuja ndio muweza kuongea, mimi umwambie hiyo ukweli, umwambie mimba si yake. Venye tu umesema. Ndio isikue like pia yeye watakufufua hisia tena. Unajua venye nimengangana yangu, yani nimengangana yangu yote tangu nilipompata na huyo mpenzi wake. Sijui kawa kwa mama ameachana. Unajua nilipowakuta, okay, niliumia juu bado mimi nampenda. Like nampenda tu kwa sababu yeye alinionyesha mapenzi ya kweli. Unlike Brian ambaye sijui mke akiwa around kwa zile za hatuangaliani, hatufanyi nini, sijui nini. So like mimi nina mimi nakuelewa Tamala, very well nakuelewa, but kuna kitu nataka nikuambie leo. Unaona mtu akifukuzwa na vita huwa anarudi. Do you know that? Mimi sijui juu bado sijarejea kule kwa Brian. So, nilitoka huko na vita. Kitu nataka nikuambie, wacha huyu chairman yeye akuje. Vita yako na chairman kwanza iishe. Ikishaisha, tutafute sasa ule KDF tujue venye atasaidia mtoto. Ni kweli? Na pia tujue vitu zake zilienda wapi. Do you understand that? Sababu mimi naona ni poa. Sababu mimi hadi mkipigia huyo shangazi wangu, atawaambia hiyo siku nilienda hivyo nilikuwa nimesimama. Na kula kwake na lala kwake. Story yako watu aache kukuharibia jina huko akisema ulimuimbia. Tutafute kwanza huyu chairman. Yeye akuje. Na aliniambia tu by the way hata dioni nimekuja na furaha manzi. Nilikuwa nataka pia unipe hiyo time. Nimuite akuje ajiogerelee. Venye tu atajiogerelea si ni sawa? Unasemaje? Hata akisema tuende huko point niko na gari pale tunaenda tu. Na tuna meet up na yeye, tunaongea. Unaonaje? Is that good? Sawa, ukijisikia muite. Mimi sijui nitakwambiaje. Iko tu sawa. Ukijisikia muite. Ni sawa. Before nimpigie simu ningetaka uogereshe John pale. Shika simu. Sababu anasema kuna vitu zake ulichukua. Ogereshea Brian pale. Muongeleshe. Kwa sababu anasema wakati bibi yake alienda hosi. Nimpigie simu. Nasema umuongeleshe kwa kamera. Oh. Ndio na mimi niweze nienda nipige simu, nione kama nichukue simu ya director nipigie nani aniambie kwenye tutapatana. Si ni sawa?
Kidogo hivi Brian kuna tashwishi. Yani wajua tena ya kere, yani roho ya nyuma mimi nasikia nimepandwa tu na mahisia eh. Yani Brian mimi nilitoka kwako bila kitu, bila kitu. Na wewe mwenyewe ulikuwa kwa hiyo nyumba. Wewe mwenyewe ulikuwa kwa hiyo nyumba nikitoka. Na hadi mke wako hiyo asubuhi anaweza kuambia, nilimwambia nikikuta nifike hakuna mtu, nipate hakuna mtu, nitaendea funguo. Lakini hivi nikakukuta kwa nyumba, mimi nikatoka na nguo zangu hadi hazikuwa zimejaa. Yaani zilikuwa nguo za hesabika, nguo kama 10 hivi. Wataka kusema nilibeba kila kitu chako. Ah basi, njoo kamaonesha kazi wangu, atakwambia nimekaa huko wiki na wiki bila kazi, yani bila kazi kabisa. Lakini sawa. Wewe njoo tutaongea. Lakini haitakuwa poa. Sababu mimi mwenyewe umeniekelea. Hujafanya vizuri kabisa, kabisa hujafanya vizuri. Thank you Tamala for your time. Wacha ni jaribu kumreach out. So guys, nikijaribu kupigia Mr. Chairman ama John, anipea location, hata naweza muita kwa ile hotel tulikuwa na Brian, akinielezea story ya venye Tamala aliweza kuchukua vitu kwa nyumba, ndio tuone kama kuna venye tunaweza saidiana. So guys, stay tuned, lazima tusaidie both side. Tamara naona ako hapa, maisha yake naona tu anaipush, pia lazima tujue ukweli ama ni aje. Tamara, situamuke bana, nikakutebeza kiasi, si ni sawa? Sawa sawa. Tuamuke nikakutebeza kiasi.